Guys, hapa sana nilikuwa nimeenda mbali kuwaonyesha mahali kuku zinapatikana, nikapitia kwa hii flower ikanipendeza. Before niingie nikaanza kucheza na hii flower hapa. So wacha niwaonyeshe kuku. Sasa nataka kuwaonyesha makuku. Kuna dem amefuga kuku na utapata kuku nzuri zenye zimelelewa hapo. Sasa ndio hizo kuku, yani zilikuwa mingi guys. So hizi kuku ziko na wiki, aliniambia ziko na wiki 3, like 1 month itakuwa ziko ready. Wenye wanafanya kuuza kuku kwa mahoteli, ukiingia inbox nitakupea namba yake. Na bado kuna zingine like ndizo zilikuwa zinakuja, nilienda nikapata kama trip hiyo ingine ilishaenda. So huyu dem ako na makuku na ni kuku tu zile zimewekwa tu vizuri. Hizo stima niliambia zinakishiwa stima ndio zisikie joto, because unaona vile zinakaa, ndio baridi isiwanini sana, la baridi ikiwaingia sana si poa. So nasikianga stima, although ni kazi, food yao ndio hizo. Kama hizo gunia zilikuwa ni chakula zao, mtu akuja kuwatunza kila wakati kila saa. But inaitwa sijui kama hizi ndio inaitwa grade ama inaitwa aje kuku, lakini zilikuwa mingi. Nilifurahia nikasema nijaribu kuzunguka na huku kama zitaweza kuonekana vizuri sana. Unajua sasa zimefungiwa, nikasema hapa haionyeshi poa, nikajaribu kupanguza kamera, nikarudi na huku kwa mlango. Sasa nikasema though nikashindwa kuingia because hata mahali pa kukanyaga ilikuwa